درج مد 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 انت سها جس ولتها ام نوالي تيا اتري واندش منانغ بسامل كاريلون تانيا انما كبنا اربا اني نمبي لابيا نينجي ايلا تاغي ايلا تكويني كويني ila ninaoya ona ya kera yangu akili diposa nimeamua heri itwa mkeni. Ukeme kuitwa heri, sitaki kuitwa wewe. Na waza kitafakari, ninataka ni eneo makabila ya mitiri langu lipi niambiwe. Posa nimeamua heri itwa mkeni. Nimezaliwa mjini kusomea Uingereza. Lugha yangu sijani Kiswahili ni Kiingereza. Nimekaa kwenye pwani kidogo pia na wewe. Posa nimeamua heri mtu mkenya. Baba yangu ni mmea na mama ni itiku. Shangazi ni wa Ulaya au mlikuza makuu. Na baba ananiambia mwanajeshi Kismayo. Posa nimeamua heri mtu mkenya. Sasa hata sijui mimi ni kabila gani. Kila kabila sifai la haja gani. Kigamba sikinapoi sasa niongee nini. Posa nimeamua heri kuitwa mkenya. Kijana watoka wapi? Mjaluo wa Migomo. Waongea lugha ipi? Kimasai cha Msoma. Na ulizaliwa wapi? Meru karibu Kangemi. Posa nimeamua heri kuitwa mkenya. Na nikifika shuleni ukabila siuoni. Kiswahili chatukuka wanakisema jamani, na Kiingereza hakika kinafunzwa darasani. Posa nimeamua heri mtu mkenya. Damati mie natuwa naondoka jukwani. Natuwa na moja nia ya kuishi kwa amani. Kusijali asilia wala tabaka na nasi. Posa nimeamua heri kuitwa mkenya. Sadapsa, wewe ni lingua tosha.